Kwa jina la Baba, na la Mwana, na la Roho Mtakatifu. Amina. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, upendo wa Mungu Baba, na ushirika wa Roho Mtakatifu, viwe nanyi nyote. Viwe pia nawe. Wapendwa waumini, karibuni kwenye ibada ya misa takatifu, ikiwa ni wiki ya kwanza kipindi cha kawaida, yani ordinary time. Na katika hii ibada ya misa takatifu, tunajiunga na Cecilia Waithira, anapomshukuru Mungu kwa neema nyingi aliyojaliwa kwenye familia yao. Mwenyezi Mungu azidi kumlinda na kumbariki. Tunamuombea Naftali Njoroge safari njema kwenda Kababi University. Mwenyezi Mungu amjalie safari njema na nia ya moyo wake. Tunamuombea wagonjwa wafuatao kwenye ibada hii. Tunamuombea Teresia Ondigo, Virginia Wanjiku na Boniface Kakunya. Mwenyezi Mungu awajalie uponyaji na afya njema. Tunajiunga pia na Rose Ann kutoka Kayole, akiomba kwa ajili ya nia yake ya kibinafsi. Mwenyezi Mungu amjalie nia ya moyo wake. Tunajiunga na Stella Okumu, akiomba kwa nia yake ya kibinafsi. Mwenyezi Mungu amjalie neema ya kustahimili changamoto mbalimbali kwenye maisha yake. Tunajiunga pia na Sebastian Ireri akiomba kwa ajili ya nia yake ya kibinafsi. Mwenyezi Mungu amjalie nia ya moyo wake. Tunajiunga pia na John Nyaga Njiru akiomba kwa nia yake ya kibinafsi. Mwenyezi Mungu amjalie neema ya kustahimili changamoto mbalimbali kwenye maisha yake. Tunajiunga na Elnora Mwiko akiomba kwa nia yake ya kibinafsi. Mwenyezi Mungu amjalie neema ya kustahimili changamoto mbalimbali kwenye maisha yake. Pia tunamuombea marehemu Henry Chege. Mungu amjalie pumziko la amani na pia Mungu aendelee kubariki familia yake. Na sala tunazo mbalimbali katika mioyo yetu, tuomba Mwenyezi Mungu ayapokee. Basi wapendwa waumini, tujute dhambi zetu tupate kujiweka tayari kutoa sadaka hii takatifu. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno, kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo, na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa sana. Ndio maana na kuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Na utuhurumie. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Bwana. Tuombe. Bwana, tunakuomba uzikubali kwa rehema yako sala za taifa lako, wapate kutambua ya wapasayo kutenda, waweze kuyatimiza hayo waliyoyatambua. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Somo katika waraka kwa Ibrania. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliyofanya ulimwengu. Yeye kwa kuwa mnao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akavichukua vyote kwa amri ya uwezo wake, akiishi kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Amefanyika bora kupita malaika kwa kadiri jina alilolirithi
ilivyo tukufu kuliko lao. Kwa maana alimwambia malaika yupi wakati wote, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Na tena mimi nitakuwa kwake baba, na yeye atakuwa kwangu mwana. Hata tena, amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni asema, na wamsujudu malaika wote wa Mungu. Neno la Bwana. Enyi miungu yote msujuduni yeye. Bwana ametamalaki nji na ishangilie, visiwa vingi na vifurahi, haki na hukumu ndio msingi wa kiti chake. Enyi miungu yote msujuduni yeye. Mbingu zimetangaza haki yake, na watu wote wameuona utukufu wake. Enyi miungu yote msujuduni yeye. Maana wewe Bwana ndiwe uliye juu sana kuliko nchi yote. Umetukuka sana juu ya miungu yote. Enyi miungu yote msujuduni yeye. Neno la Bwana hudumu hata milele, na neno hilo ni neno lile jema lililohubiriwa kwenu. Bwana awe nanyi. Awe pia nawe. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Marko. Utukufu kwako, e Bwana. Baada ya Yohane kutiwa gerezani, Yesu alienda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu, akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni na kuamini Injili. Na yalipokuwa akipita kando ya bahari ya Galilaya, akamuona Simoni na Andrea nduguye wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Yesu akawaambia, njooni mnifuate, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Kaendelea mbele kidogo, akamuona Yakobo na Zebedayo na Yohane nduguye, nao pia walikuwa chomboni wakazitengeneza nyavu zao. Mara akawaita, wakamwacha baba zao Zebedayo ndani ya chomboni pamoja na watu wa mshahara, wakaenda wakamfuata. Injili ya Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa waumini, karibuni tena kwenye hii ibada, na tuendelea kuwatakia heri njema na baraka za mwaka mpya. Tumetoka kwenye sherehe za Krismasi, na kwa kweli shughuli mpya za mwaka mpya tumeanza. Watoto wamerudi shuleni,
watu wametoka likizo na maisha inaendelea. Tunaomba Mungu kwamba tunapoanza kipindi mpya ya kiliturujia ordinary time tuweze kutafakari zaidi uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Vile tumeona katika somo la kwanza waraka wa Ibrania, kitambo Mungu alikuwa anaongea na watu kupitia manabii, kupitia wafalme, ama kupitia viongozi mbalimbali aliyoteua kwenye agano la kale. Na kwa hakika walijaribu kutekeleza hiyo jukumu ya kufikisha ujumbe takatifu kutoka kwa Mungu kwa watu wake. Basi tukishamaliza kipindi cha Krismasi, tunaye Kristo kati yetu ambaye leo kwa wazi anaita wafuasi, anaita wanafunzi ambao watakuwa wakimfuata, ambao atakuwa akiwafunza na kisha atawatuma ili kuendelea na kuhubiri ili injili. Mara nyingi katika kazi yetu ya utume, wakati mwingine tunapata maswali nyingi kutoka kwa vijana wadogo. Unauliza, mtu akitaka kuwa padri atafanya nini ndio akue padri? Mtu akitaka kuwa sister atafanya nini ndio akue sister? Basi kwa vijana wadogo huko nje na wasichana wadogo ambao wangependa kujiunga na maisha ya kitawa, Kristo anatupatia mfano mwema kupitia maisha ya hawa wana wa Zebedayo na Simoni Petro. Kristo aliwapata katika shughuli za kila siku mahali walikuwa wanafanya kazi. Lakini walipoitwa na Kristo walikubali, waliishi na Kristo, Kristo akawafundisha na baadaye akawatuma kwenda kutangaza injili. Na nyinyi vijana wadogo huko nje, wito ya upadri upo. Ukiwa na imani, ukiwa uko tayari kujinyima, kujitolea kwa ajili ya injili ya Kristo, basi unakaribishwa kuweza kuingia katika maisha ya utawa. Mtu anaweza kuwa padri, mtu anaweza kuwa bruda, mtu anaweza akakuwa sister. Kwa hivyo tunasema kwamba wito ya kuingia kanisani na kutumika kanisani haijakamilika. Lango bado imefunguliwa. Kanisa inahitaji watu wengi ambao wako na imani, wako na unyenyekevu na wamejitolea kwa ajili ya kuendelea na maisha ya umishonari. Leo tunaombea wito. Kanisa inahitaji watu mbalimbali wa kujitolea. Tuombe vijana wengi wajitolee wakuwe mapadri, wakuwe maburuda. Tuombe wasichana wapokee huu mwaliko ya kuingia kwenye mashirika mbalimbali na pia kukua watawa. Pia tunaombea wito ya familia takatifu ili watu wanapoingia kwenye familia pia wapende sakramenti ya ndoa na kuishi kulingana na agano takatifu ya ndoa. Na Mungu aendelee kutubariki tunapojitolea kufanya kazi. Oh, yeah, what I want.
Sali ni ndogo ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na manufaa ya kanisa lake lote takatifu. Tuombe. Ee Bwana, tunaomba dhabihu yetu sisi taifa lako ikupendeze, ituletee utakatifu, itupatie na hayo tunayoomba kwa ushaji. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi. Awe pia nawe. Inueni mioyo. Tumeinua kwa Bwana. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Ni vema na haki. Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote Bwana Baba mwema, kwa njia ya mwanao mpenzi Yesu Kristo. Uliomba vitu vyote kwa njia ya neno wako, tena ukamtuma kwetu kama mwokozi na mkombozi. Akajifanya mtu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na bikira, kwa kuwa alitaka kutimiza mapenzi yako na kukupatia taifa takatifu. Alisulubiwa msalabani, akashinda mauti na kuzimu. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunatangaza utukufu wako tukisema kwa sauti moja: Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni, barikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. Ee Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote. Tunakusihi uzitakaze kwa nguvu ya Roho wako dhabihu hizi, ili ziwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojitoa kwa hiari yake ateswe, alitoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema: Twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatoa kikombe, akashukuru tena akawapa wafuasi wake akisema: Twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Hili ni fumbo la imani. Kristo alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena. Kwa hiyo, ee Bwana, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetujalia tusimame mbele yako na kukutumikia. Tunaomba kwa unyenyekevu Roho Mtakatifu atufanye tuwe jamaa moja na ushiriki mwili na damu ya Kristo. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako popote duniani, utukamilishe katika upendo sisi pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco, na Askofu Daudi Kamau, na watumishi wako wote. Umkumbuke mtumishi wako Henry Chege, uliyemwita kwako kutoka dunia hii, kwa kuwa alishiriki kifo cha Kristo kwa ubatizo, umjalie ashiriki pia ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko. Wakumbuke na marehemu wote, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba uturumie sisi sote ili tustahili kushiriki uzima wa milele, na kukusifu na kukutukuza pamoja na Maria bikira mwenye heri, mama wa Mungu, mitume wenye heri, na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale. Tunakuomba hayo kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Njia yake pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele. Amen.
Na sasa tusali kwa imani ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea. Usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovu. Ee Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu. Tuepushe daima na dhambi kwa huruma yako. Tusifadhaishwe na jambo lolote. Tungojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako na wachieni amani na wapeni amani yangu. Usizitazame dhambi zetu ila tu imani ya kanisa lako. Ulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako. Unayeishi na kutawala daima na milele. Amina. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Iwe pia nawe. Tutakiani amani. Mwana wa Mungu, uondoe dhambi za dunia. Utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoe dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoe dhambi za dunia, utujalie amani. Huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu, aondoe dhambi za dunia. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Bwana. Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Sala ya kumpokea Yesu kwa tamaa. Yesu wangu, nasadiki kuwa umo katika sakramenti takatifu. Ninakupenda kuliko vyote na ninakutamani rohoni mwangu. Kwa kuwa sasa siwezi kupokea katika sakramenti, njoo moyoni mwangu walao kiroho. Kama umeshafika, ninakukumbatia na kujiunga nawe kabisa. Usiruhusu nitengane nawe kamwe. Amina. Yeah.
Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe na utele. Tuombe. Mungu Mwenyezi, sisi unaotuburudisha kwa sakramenti zako, tunakusihi utuwezeshe kukutumikia kwa mwenendo ulio mwema. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi. Awe pia nawe. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Endeni na amani ya Kristo. Ibada ya misa takatifu imekwisha. Tumshukuru Mungu. Kipaimara ni sakramenti yenye kumpa Mkristo Roho Mtakatifu na ukamilifu wa mapaji yake saba, kumfanya Mkristo mkamilifu na kumfanya shahidi hodari wa Yesu Kristo mpaka kufa. Kupata kipaimara kama sikiza tuni yako, tuma neno sikiza likifuatwa na nambari 738-10-272 kwa 811. Elysian Resort is a beautiful, divinely inspired, peaceful and perfect resort owned by Catholic Diocese of Muranga. We have meeting rooms equipped with latest technology, high internet speed and state-of-the-art built-in audiovisual equipment. Our 42 rooms are elegantly furnished in natural times where contemporary amenities enhance the distinct African touch and intricate designs. We also offer accommodation in an African touch woven into every stay. Our dining services are of hearty appetite for good food and drink. Other auxiliary services include grounds, swimming pool, fitness center, and kids park. We are offering 50% off on accommodation and 15% off on all food items. We are located in Runda off Kiambu Road at the junction of Northern Bypass and Kiambu Road. Contact us today for inquiries, bookings, and reservations on 0709-774-000.
email us at reservations@elysian-resort.com. You may also visit our website www.elysian-resort.com. It's a Kenyan Christmas at Elysian Resort. Are you in search of a private home in Rongai, Kajiado County? Look no further. Meadows Maisonette is up for sale. An alluring four-bedroom ensuite in a strategic and desirably peaceful neighborhood. Located along Mudaura Road, off Magadi Road, just 100 meters from Magadi Road. The property is a modern architectural masterpiece with astounding finishings on the walls, floors, and ceilings. Enjoy ample parking space, enough fresh water supply, and a sizable garden. The maisonette is well secured with a long-lasting impregnable gate and electric fence. Call us today on 0113-129-888 or 0778-244780 to schedule a tour with us and get fine details of this homey home, Meadows Maisonette. This is the real deal.